Basi baada ya maneno hayo, na sasa nipende kumkaribisha mkuu wa vipindi Radio Tabora FM Sivapo, ambaye yeye amemwakilisha mkurugenzi mtendaji wa Radio Tabora FM Father Thomas Mambo kwa ajili ya kutoa neno fupi, kisha baada hapo atamkaribisha diwani wa kata Gongoni ndugu Kesi Sharif Abdulrahman, kisha baada hapo diwani atamkaribisha mgeni rasmi. Karibu mkuu wa vipindi Radio Tabora FM. Mchezo safi. Bao safi. Sijasikia bado. Mbona mmechoka? Haya, ngoja nisimame ili nisikike kwa uzuri. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha toka tumeanza tarehe 6 mpaka leo tarehe 9 tunafika tamati na hatimaye tumempata mshindi. Lakini kabla sijaendelea, kwa majina naitwa Siwema Po, ni msimamizi wa vipindi kutoka Radio Tabora FM. Niko hapa kwa ajili ya kumwakilisha mkurugenzi wa Radio Tabora FM Padre Thomas Mambo. Kwanza kabisa nianze kwa kuwashukuru nyote wanagongoni kwa kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho hivi sasa tumefikia. Na lengo la kuanzisha mchezo huu kama Radio Tabora ni kutaka kujiweka zaidi na wananchi wa manispaa ya Tabora. Na mchezo huu wa Bao Super Cup umeshirikisha vijana pamoja na wazee. Japokuwa watu wengine wamekuwa wakifikiria kwamba mchezo wa bao ni wa wazee tu, lakini kumbe sio. Ni mchezo wa watu wote, vijana kwa wazee. Kwa hiyo basi niwapongeze sana nyote mlioshiriki katika mchezo huu. Lakini pia niwapongeze pia wote ambao mmefika finali, la wale mliofika robo finali. Na shukuruni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Lakini yote kwa yote ni mshukuru pia mgeni rasmi, kamanda wa jeshi la polisi Richard Yabwao, kwa kuweza kuitikia wito na kuungana nasi Radio Tabora FM. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Na sina mengi zaidi, lakini nipende tu kuambia kwamba mchezo huu wa bao ndo tunaanza. Kikubwa tu tunachokiomba kwenu wanagongoni, tumeanza na kata ya Gongoni, lakini bado tunaendelea. Tutaendelea na kata zingine za manispaa ya Tabora. Ndio huu ni mwanzo tu, kwa hiyo mkae kabisa kwa mkao wa tayari. Kuna mambo mazuri bado yanakuja. Kwa kusema hivyo basi, sitakuwa na mengi sana, ila nipende tu kuwashukuru sana. Nakosa neno zuri zaidi la kusema zaidi ya kuwashukuru ni nyote. Kwa hivyo basi ni mkaribishe diwani wa kata ya Gongoni aweze kumkaribisha mgeni rasmi. Asante sana.